三沢さん。إخوة الأماجد، من ضيف أمبارو هاتونا بوديناو نقفلين ونادام يقضيك لكن نلازيما تزنغتي نتدادب القرآن الكريم تزنغتي na tusizingatie aya pale tunaposisoma. Isiye tilawa ya Qur'an Karim yetu itakuwa ni ya kuhesabu idadi ya juzu tutakazozisoma, halijawa na muhimu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lina faida kwako wewe mwanadamu, lakini halijawa na muhimu. Umuhimu na utukufu wa Qur'an al-Karim ni lazima tufanye tadabbur na tafakkur. Ni lazima tuizingatie, tuifikirie, tuitie kwenye kazi. Kama namna tulivyokuwa tukiishi ndani katika mwezi wa Ramadhani. Ni lazima maisha haya tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe nayo. Vikao hivi ni lazima viendelee. Ndio salafu na swala mashehe zetu, walimu zetu, utaona kuwa hali hii ilikuwa haibadiliki. Lazima turejeshe maskani zetu kuwa ni misikiti. Msikiti haujakatazwa watu kukaa kuzungumza biashara. Msikiti haujakatazwa watu kukaa kuzungumza matatizo yaliyoko mitaani. Ndipo mahala pake sahihi, ndipo mahala panapotakikana. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifaulu kwa masahaba zake na vichwa vigumu vya Quraysh, alifaulu baada ya kutumia msikiti. ولله الحمد خيرات يلقوا يكيدليا مسكتي ديوت سي خيرات يا قسمان ني لازم سيسي كما مراتي كما مراتي ني لازم تكاي تشيلو تولياليكا فكره فكره كاليتو تكايفانيه كازي. Na imani tushakaa chini tukaelezana tuloyafanya. Sasa fikra kama hii yafaa idumu katika msikiti, ndipo tutakapoikusa Qur'an, ndipo tutakazozoisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule anatoka kwenye unyonge wakati wa Ramadhani akaingia kwenye furaha, tumuoneshe kwa maisha yako ndani ya Uislamu yatakikana yawe ni ya furaha. Hatuwezi kupata maisha ya furaha ndani ya Uislamu, ndani ya dini yetu, ikiwa tutakuwa tuko mbali na Qur'an, ikiwa tutakuwa tuko mbali na hadithi na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natumai sote tumezishuhudia, sote tumeziona neema za Allah, sote tumefurahika na rehema za Allah alizotumiminia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akifurahi na namna tulivyobadilika, akifurahi na namna tulivyokuwa tukihamasishana na tukihimizana kutekeleza khairati na kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa ta'ala. Jambo hili ndani ya Uislamu lafaa idumu, lafaa idumu, na hakuna makosa makubwa na madhambi makubwa ambayo hayasemeheki kama pale utakapotoka kwenye makosa uwele kuwa haya ni makosa, ukaelekezwa njia alafu ukarudi kwenye yale makosa. Hiko sasa ndio wanasharia na salafu na swaleh ndio wanatufasiria maana ya kibri. Kibri ndio hicho,
badr alhaq, kuikataa haq. Na msiba mkubwa husababishwa na ulimi. Ulimi wetu ndio unaosababisha msiba mkubwa, maneno tunaotoleana. Ambayo bila ya kuambiana, bila ya kurekebishana, hatutoingia katika nuru tuliokuwa nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sote tulikuwa katika nuru, tukiishi katika nuru, tukilala katika nuru, tukiamka katika nuru. Nuru hii yafaa idumu, yafaa idumu. Na hatuna nuru sisi zaidi ya kitabu Allah wa aqwal na afaal za nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni nuru iliyokamilika na ndio nuru yafaa kutuongoza. Kwa hivyo lazima tusimiliki nafsi zetu ifuatane maji. Lazima tusimiliki nafsi zetu, tudumu katika ibada. Tusiwe miongoni mwa wale wanaotajwa ndani ya Qur'ani Karim, ya Abdullah ala harfihi. Wa mwabudu Mwenyezi Mungu na wenda kwa Mwenyezi Mungu kwa malengo peke yake. Wakipata kheri basi washatulia wako. Lakini Mwenyezi Mungu akigeuza, akileta mtihani kidogo, basi hukufuru zaidi, wakapotea zaidi. Tusiwe hivyo, tusiwe hivyo kabisa. Na hamaanishi yale ya ulimwengu tunaoyapata ya kuwa Mwenyezi Mungu ana hasira na sisi. Ma aswabaka li khatiatik, hupigwi na mambo wewe kwa ajili ya makosa unayofanya. Umchelewesha swala, hukuswali, hukufanya kheri, ukapatwa na la kupatwa, ikawa sababu ya swala hii ajali ilipata hii. Hiyo sio imani ya Kiislamu. Wama akhtaaka li yusibaka, wala mtu hafanyi makosa ili ataka kupata yale yanayosema bana usikoswali utapata hivi utakuwa hivi. Haya ni katika masala ya tauhid. Qadara Allahu ma shaa fa'al, alitakalo Mwenyezi Mungu ndio atafanya. Na hakuna watu waliokuwa katika ashadul bala kama awliya Allah, watu waliokuwa wamemlekea Mwenyezi Mungu kikweli, mitume ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sote tunasijua tarehe, hakuna mtume aliyokuwa na raha mpaka ashrafu khalqillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia naye alipata mashaka, alipigwa mawe, akatoka damu, akavunjwa meno. Na ni ashrafu khalqillah, hakuna kiumbe kitukufu, hakuna kiumbe bora kuanzia Abu na Adam mpaka kiumbe cha mwisho kitakachokuja katika ndani ya ulimwengu, hakuna kiumbe ambaye atabeba sharafu ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mwenyezi Mungu alipomtakasa yote mwisho akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim. La ala yani ila ayyadika Allahu al-ardha wa man alaiha, wewe mtume Muhammad wewe ni mtukufu chini. Lakini wangu ikuja mitume zama zao zilipomalizika, na yeye kazi yake ikasimama. Kazi ya mtume Muhammad haisimami, ni masala marefu, ni masala katika tarehe tuayajua. Sababu ya mtume wetu kuitwa Imamu al-Mursalin kwa sababu hakuna imamu zaidi ya mtume Muhammad. Hakuna. Lakini pia alipata balaa. Kwa hivyo balaa za kilimwengu si kwa ajili ya kuwa ukunusunusu kiibada, ni kadari ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini
twafaa hali tuliokuwa nayo tuidumishe. Twaidumisha vipi? Kwa kuendelea kuambizana. Yale nilikuwa nikiyasema Ramadhani na yale wewe unakuwa ukiyafanya Ramadhani, twafaa tudumu katika hali hiyo, ndiyo tutaswadikisha imani yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vikao tulipokuwa tukikaa na jamii zetu ndani ya majumba visikatike, viendelee, ndipo tutakaposwadikisha yale tulikuwa tukiyafanya. Ya Allah, tuliyafanya kwa ajili ya kutubia, tuliyafanya kwa ajili ya kujuta. Kwa nini muda umetufika na hatukuweza kusimama katika ibada kama tulivyokuwa tumesimama? Tutakapokwenda na mfumo huu 100%, jamii yetu itabadilika, hali zetu ndani ya manyumba yatabadilika, maisha yetu yatakuwa sawa, na hakuna mtu atakayekuwa na dhiki. Moyo tuliokuwa nao wa kutoa usikatike, na usingoje tangazo. Walikuwa wakiendesha mambo, twawajua. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniletea rehema zake, Mwenyezi Mungu ameniletea neema yake. Hii amana iweke katika hazina yetu, hata kama haikutumika sasa, utangojea Ramadhani na mwakani, inshallah iweke katika hazina. Lakini isiwe khairati kama hizi ndio mwisho zishakatika. Itakuwa sivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tumesahau, tukakumbushana, tukazilingisha nafsi zetu kwa Allah, basi tudumu katika hali hii. Kwa hivyo hapa vita ni sisi na nafsi zetu. Ikiwa tumeweza kuimiliki nafsi ndani ya mwezi huu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tudumu na kuimiliki nafsi zetu. Tena sasa swala miadhini ikitupatikia, tuko ndani ya msikiti, tuendelee miadhini tupate ndani ya msikiti. Walikuwa wakikaa hapa wakituzungumzia aya na hadithi za Mwenyezi Mungu, walipata moyo kwa kukaa kwetu kuwasikiza. Tuendelee kukaa kuwasikiza. Hii ndio hali itakayotudumisha katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio jambo la pekee litakalotupa utulivu wa nafsi ndani ya maisha yetu. Al-Qur'an al-Karim wa Sunna na hadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-amani jinsi, hatuna budi na twawajibika na twalazimika kudumisha hali ya ibada katika maisha yetu. Tusipange sasa ni tufanye. Nani wa kufanya? Ni sisi tuliokuwa hapa. Sisi tuliokuwa hapa ndio wa kufanya. Nani wa kurekebisha? Sisi tuliokuwa hapa ndio wa kurekebisha. Lakini turudi kwenye Al-Qur'an al-Karim. Bil hikmati wal maw'izati al-hasana. ودع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. حكمة مفسرين ونتوبية من القرآن الكريم. موعظة الحسن لحديث سبع المتوم محمد صلى الله عليه وسلم. ونتسجين ونتوبيانا هي القرآن سبع وتمية حكمة
hikma pale ikusudiwa Qur'an, utumie Qur'ani kumrekebisha mtu. Na tunaporekebishana tuzingatie haki tatu alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lugha yako katika kurekebisha iwe nzuri. Hakuna da'wa ya kutukanana, hakuna da'wa ya kumshambulia mtu. Na ndio hali zilivyo katika mitaa yetu. Kushambuliana, hakuna kushambuliana katika Uislamu, na ni haramu mutlakan. Katika Uislamu ni kurekebishana. Qala Allah, qala Rasul. Na zitakapopishana hizi, lazima ipatikane heshima. Vile ninavyofanya mimi kwa tofautiana na unavyofanya wewe, sawa, sote tuko sawa, lakini lazima kupatikane heshima. Na hilo ndo limekosekana katika jamii, na tusikuambiana tutazidi kudidimia. Hakuna kipengele chochote ambacho kinakataza kiongozi kama mimi niliyosimama hapa ya kuwa nitafanya makosa niangalie, la, nitafanya makosa niwekwe chini, nikumbushwe na aya na hadithi. Tutakwenda mbele, lakini tutakapoweka vigaro vya kusiatana naye yule, twamjua malengo yake. Ile fikra tu mtu kuleta ni kuwa anataka maendeleo katika jamii. Umma wa Kiislamu leo hatuendelei kwa sababu wanaokuja na fikra hatukubaliani nao. Na tunaambiwa katika dini kuwa, sikiliza wewe, usijali tofauti yako wewe na yule anayezungumza, yaangalie yale yanayosemwa yatoka kwa nani. Kweli mimi na huyu hatusema hatuelewani, lakini haya anayoyasema yatoka kwa nani? Ni Allah anayezungumza, ni Allah anayeamrisha, ni Rasulullah anayetoa maelezo. Lakini maalasif ndimi zetu zikazungumza maneno ya hatari, maneno ya kutoa mtu katika imani. Hata yule haya yule pia aweza kuzungumza aya na hadithi, yule na aya gani na hadithi, yule hayafai. Na angalia walioko katika mrengo wa maasia, Mwenyezi Mungu awalegeza watoke kwenye maasia waje kwenye vitendo vizuri. Sasa jiulize wewe ulioko kwenye vitendo vizuri, kwa nini Mwenyezi Mungu akupe onyo? Wewe uko kwenye vitendo vizuri, uko msikitini wa swali, lakini Mwenyezi Mungu hapo hapo akupa onyo kali. Nini usifanye ibada yako ndio sababu ya kuwa jeuri kwa wenzako? Ibada yako isikufanye kuwa na kiburi kwa wenzako, lakini ibada yako ikufanye kuwa mwepesi na laini kwa Waislamu wenzako. Wakati ikhwata al-Majid ushafika wa kulegezana na kuambiana kwa adabu na heshima. Matatizo katika jamii yetu, ikhtilaf ziko. Walau shaa rabbuka la ja'ala an-nas ummatan wahida, Mwenyezi Mungu angetaka angetufanya sote tukawa kitu kimoja, lakini huku huyu asema hivi, huyu afanya hivi, huyu asema vile,
yote haya ni mambo katika mipangilio na taratibu zake Allah tabaraka wa taala.